ya Wakenya. Kutoka kaunti ya Wajir, langu jina ni Hashim Jumal. Naam, huku baadhi ya wananchi wakipanga maandamano kuelekea bunge ili kuwashinikiza wale wa bunge kupinga mswada wa kifedha. Hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tuko mjini Nyamira ambapo tunaungana na wenyeji katika eneo hili ili watuambie maoni yao kuhusiana na swala hili la maandamano. Na tuanze na wewe, uanze kwa jina, utuambie wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na mswada huu na haya maandamano ambayo wananchi wamepanga kuelekea bungeni. Majina ni Muislamu mmoja katika hii Nyamira. Kitu ya kwanza, hii maandamano lazima itafanyika. Punda amechoka. Punda amechoka. Sisi kama wananchi wenye walichagua Dr. William Samoei Ruto, ile maneno alituambia si ile maneno anafanya. Ruto hii mswada yake hatutaki ipite. Na kama anataka kuchua mkate iliongeza Sudani, ndio ilifanya Omar Basiri akang'olewa mamlaka. Miaka iliyopita mchezo kama huu ulianza Burkina Faso, na wananchi wa Burkina Faso walichoma bunge la Burkina Faso. Tunaweza ingia bunge tukafanya lolote kwa sababu lile ni bunge la wananchi na limejengwa na pesa za mwananchi wa Kenya. Tuwaomba wabunge wasimame na Mkenya wakati huu, wamkataze William Ruto. Maanake ikiendelea hivi, hata hii hewa tunapumua ya bure hapa tunaweza tukaja kulipia hapa mbeleni. Wananchi waandamane au wabunge wawekewe pressure paka waone that they are representing the people, not their own interests ama interests za mtu mwingine, individuals. So wananchi wako sawa, finance bill ianguke, na ule mbunge atapitisha hiyo finance bill ajue contract yake after 5 years inakuwa terminated, na constitution inaalao wananchi kuandamana ama ku recall their leader who is not performing. Na sasa hii wabunge, especially those wa hii region, tunawapima sana na tunawaangalia. Mimi naunga mkono wale wanaenda kuandamana. Hata sisi kama tungepewa nafasi tungeenda mpaka huko tukatae, kwa sababu wananchi wamekataa hiyo kitu hiyo ambayo inaenda kutunyanyasa sisi wenyewe. Hakuna haja ya kwenda parliament, kwa sababu parliament uko wezi ingia ndani. Ingekuwa kama inakuja hii ikuja kwa wananchi, sasa sawa, tungeamua tuseme ni sawa, tutoe maoni tukatae. Lakini sasa parliament hakuna haja. Ningeambia wenzangu wenye wanaenda parliament, hakuna haja, angoja wabunge wao hapa, wakingoja ile wakati ikifika kama ya election, kama alifanya vibaya atolewe. Waheshimiwa mandugu zetu wale wako na bahati kuketi kule katika bunge la National Assembly, tunaomba msikie vilivyo ya wananchi. Mkiwa nyuma ya wananchi, hakuna mtu atakuja kutisha nyinyi. Wananchi wenyewe wanaomba msiwaongezee ushuru. Maisha imekuwa ngumu. Watu wanajiua kwa sababu maisha ni ngumu. Tunaomba mkipiga kura mukatae hizo taxes ambazo zinafanya maisha inakuwa ngumu kwa wananchi. Tunakubaliana hapo wananchi wa Nyamira? Tunakubaliana hapo? Nama hao ni baadhi ya wananchi kutoka kaunti hii ya Nyamira, wengi wakizidi kupinga huu mswada na kuwarai wale viongozi wao haswa wabunge kuweza kupinga na kutopitisha mswada huo, lamno wakiweza kuunga mkono yale maandamano ambayo yanaelekea bungeni na kuwaomba ama kuomba serikali kuwaruhusu wananchi kuweza kuandaa maandamano ya amani. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.